kwenye hotness. Haya basi, tuangazie mashindano ya volleyball sasa. Kwamba Kenya imeshinda mechi yake dhidi ya Lesotho kwa kuwatandika 6-3 bila jibu, na hivyo kuhakikisha kwamba anamaliza nafasi ya kwanza kabisa kwenye kundi lao la B. Mchezaji ambaye ni mchezaji ni wa kushoto, lakini hapo jana alicheza nafasi ya libero Kasaya. Amezungumzia mchezo huo na akisema kwamba wako tayari kabisa kupambana kufa kupona kushinda taji hilo kwa mara nyingine. Mara ya mwisho Kenya ilishinda taji hilo ilikuwa mwaka 2015, imekuwa ikisaka mwaka 2017, 19, 21 ikashindwa. Sasa wako nafasi nyingine tena ya kushinda taji hilo. Je, Kenya iko tayari? First, napenda kuchukua hii nafasi kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Na nashukuru sana kwa puli yetu. Hii ni game ilikuwa ya mwisho kutitamini kama sisi ni wina kwa bull ama hapana. Na nashukuru Mungu kwa ushindi ambao ametupa. Na Lesotho si timu mbaya, wako na idea ya volleyball kulingana na nini kiwango yao, wamejaribu sana. Sisi tumejipanga vizuri sana. Focus yetu bado ni ile ile, target tuliset ni ile ile tu. Tunataka tuchukue hii win ya hii championship. Na any team yenye iko mbele yetu hatuwezi underrate, juu kila mtu amekuja kutafuta ushindi. So ni side yetu sisi kujikakamua, kuweka bidii, kufanya kila kitu yenye inatakana, na kila kitu itakuwa rahisi. Si kitu yani yenye huwa inafanyika, at least hii championship hakuna point tumepeana kwa opponent, na ambapo ina sound message ya kwamba we were prepared for anything. Kenya inasaka ushindi katika mashindano haya ili